Wakulima kaunti ya Kakamega wameraiwa kukumbatia mbinu za kisasa za kilimo ili kukabili athari za mabadiliko ya tabianchi. Wakupokea mafunzo kuhusu kilimo cha kisasa katika kaunti ya Kakamega, wakulima hao wametakiwa kutumia mbinu zinazohifadhi maji kwenye udongo ili waweze kuzuia hasara inayotokana na kiangazi na kuongeza mazao yao. Aidha, mwenyekiti wa wakulima kaunti hiyo Habaku Hamala amesema kwa wakulima watahitajika kutumia mbolea nyingi iwapo watakumbatia mbinu za kisasa za kilimo, jambo ambalo litawapunguzia gharama. So tuna protect huyu so tumwaletea ile teknolojia ambayo inatengeneza mchanga kwa njia rahisi, ndio hiyo mchanga iweze kuvuna maji hata kama ni mvua kidogo, wanaweza panda kama kuna mvua kidogo, ambayo tena inaweza fanya wapate rotuba kwa mchanga na kuzuia ile kununua fertilizer saa zote. Training inaendanisha na climate smart farming, na tutaendelea kushirikiana na machinery rings ndio tuendelee kupea wakulima wetu services, sababu one of our strategic plan pillars is member service. Itapatia wakulima wetu chakula ya kutosha na ni rahisi, kwa sababu haitakuwa na madhara ya kutumia mbolea mingi, kukaramika sana kwa ajili ya matumizi ya mbolea. Ni kutafuta tu mbegu mzuri na unatumia mbinu mzuri ya kilimo na unapata mazao. Swali yote.